Jambo guys, this is your guy Zeki and welcome to Just Zeki Show. So leo hata hatuna show. Leo nitakwambia wasee maze, thank you so much for 2000 subscribers. Maze tumetoka faa akina Dani, akina Godi, wasee wa Qatar wote, akina mkumkuu wasee wa Dubai. Maze tumetoka faa na I thank you guys so much for 2000 subscribers. It's not easy. 1000 subscribers, 2000 subscribers, not easy. So we are on the road to 10k subscribers. So guys, remember to share hii video na mabeshte hapa mtaani tokana walete ya show. So kama pia kuna inspiring story, just make sure unatutafuta hapo kwa DM na endapo kwa comment tutafuta tupige show and na to grow pamoja maze. Thank you so much. Na ukinipata mtaani tunakuleta hapa place inaitwa Gravel Cafe. Iko hapo moja tena estate. Ukishukia hapa kwa chemist hapa tutakuleta mpaka ndani. Kuje ni wabaye coffee au 1000 subscribers kuje ni wabaye coffee hapa. So guys, thank you so much and let's keep on pushing. Nataleta show ita grow na we'll get more guests kwa show. So guys, thank you and hope mtashare hii video. So guys, thank you and cheers.